Kwa sababu hali ni ngumu, na nachukua fursa hii tuko kwenye vyombo vya habari kuwapongeza Gen Z's na kusema kuwa Inspector General aachane na upuuzi wa kushika vijana ambao hawana hatia wakati waki exercise their democratic right. Hawa vijana wameumia. Leo finance bills zimpita miaka yote. Tujiulize swali, kwa nini hii ndio imeleta fujo? Lazima there is something wrong, ukweli ama uongo? Na jambo jingine ambalo nataka kuiambia serikali, mshairi mmoja ama mwimbaji mmoja anaitwa Robert Nsamale alisema, you can fool some people sometimes but you cannot fool all the people all the time. Na leo nikisema hivi namaanisha ya kwa kuwa walieka zile taxes za motor vehicles na zile nyingine walizieka si kwa kuwa walikuwa atakuzieka, walikuwa nataka kuleta confusion ili kisha baadaye waje wazitoe tupate kuwapitishia lile ambalo wanataka kupitisha. Mimi nataka kuambia watoe wasitoe finance bill hatuitaki, tumeipinga na tutaipinga katika siku zote ambazo tunakuja. Kwa hivyo sisi tutasimama na msimamo na kuona kuwa msimamo wetu ni kwa wananchi wetu. Leo ukiangalia simu hapa kuna message karibu 200 na kila mmoja akwambia mheshimiwa reject this bill. Kila mmoja akwambia mheshimiwa reject this bill. Na sisi tunasema kama viongozi, we are just representatives of the people. Vile watu wanavotaka ndivyo tutakavyofanya. Jana nilitumiwa message usiku sana. Na hii message ilitoka kwa kijana simjui. Na akanitumia ujumbe akaniambia, mama, tunataka msimamo wako kama kiongozi Kisauni. Wewe una support amendment ama una support rejection of the entire finance bill 2024? I didn't take even half a second. Nikasema I reject the finance bill of 2024. Na hapo hapo nikatuma picha nikiwa na mheshimiwa Kioni na viongozi wengine wa chama cha Jubilee. Because His Excellency Uhuru Kenyatta is out of the country at the moment. Na tulitoa statement yetu kama Jubilee na tukasema tuna reject in totality. Yule kijana alituma screenshot. Akaandika, kumbe alituma katika group ya Gen Z na akanambia, mama, umeponyoka. Jamani, hii Gen Z si mchezo. Hii Gen Z si mchezo. Lakini sisi tunawasupport. Ndio maana mliweza kuona vijana walijitokeza kwa wingi kupinga the finance bill 2024. Kwa sababu gani? Tumeisoma. Unajua nyinyi wazee mko busy sana na mambo ya maisha, kutafuta karo nini. Lakini sisi tuko very keen. Ukiangalia mambo ya mitandao ni Gen Z wamejaa, si ndio? Ukiangalia mambo ya social media ni Gen Z ndio wanafanya fanya nini? Wanafanya mambo yao. Ndio maana sisi kama Gen Z generation tunasema we will not allow and we will not condone. And we come out so strongly and so boldly and we are going to defend our rights and fundamental freedom. Thank you so much and God bless you. Gen Z power. Gen Z power. Tuendelee ama tusiendelee? Tunasema reject, si ndio? Aweka ngumi moja juu hivi, sema reject. Sema reject. Sema reject. Sema reject.